Jifunze kuangalia chini kisha utafute kiti. Angalia left, angalia right. Angalia kushoto, angalia kulia. Ukiona kiti chukua. Ukiona kiti chukua. Kwambio, kwambio. What is it? Take a chair, sit down. Chukua kiti uketi. Kwaraka, kwaraka sana. This is amazing. Hii ya shangaza. Ukiona kiti, tafuta. Ukiona kichukue. Ukiona kiti uchukue. Itabidi wafundishwe namna ya kuishi na kuona. Kwanza kabisa, mwangaza ni mwingi sana. Find a chair, sit down. Ukipata kiti uketi. Shika kiti uketi chini. Unaenda wapi sasa? Gloria! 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 Upande huu. Gloria! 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 Chini, chini hapo. Angalia chini hapo. Gloria! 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 Angalia chini, naona kiti chini hapo. Gloria! You see, it is too, the light is too much. Ni mwingi sana. That's amazing. Hiyo ya shangazi. Nani angalia chini hapa uchukue kiti. Angalia chini hapa uchukue kiti. Unaniona niguze tena kwa mguu. Kwa mguu niguze tena. Touch my nose. Gloria. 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 Touch my nose again. Guza moja mti. Somebody should help them. Mtu itabidi awasaidie. And shape them. Na kuwanyoa. Huyu alikuwa amekuja amefungwa.
alikuja kama amefungwa wiu. Huyu alikuwa wafunyo sana na kuwaua watu. Huyu alikuwa wafunyo sana na kuwaua watu. Akafungwa na nyororo na yotema na machuma. Akafungwa na nyororo na machuma. Wewe ndio ulifungwa na chuma? Ha? Wewe ndio ulifungwa na chuma? Kwa nini unafungwa na chuma? Chumba. Na sasa utasaidiwa watu watasaidia na nguo kila kitu na watakunyoa nywele na hapa nywele. Na nasikia wewe ndio ulikuwa unachapa watu sana ama vipi? Which land is this? Ulikuwa unachapa watu? Finland. Okay, mimi nimetendeka hapa leo. Leo ni Jesus. Someone will volunteer and shave his hair. Mtu atajitolea na kunyonya nywele zake. Now they can remember where they came from. They will tell you, you take them to their relatives. Kwenu ni wapi nyumbani? Kirube. Kirube? Is there a place called Kirube? Ni wapi? Ni upande wa Meru North. You see that? So they will tell you. Kwenu watakuambia. He was nice.
It looks like the drops of rain have fallen. Yeah! Gloria! Amen! He's raining here. But I want you to prove to me based on your behavior that you are revealed. Nataka unidhibitishie kwamba umeponywa kwa tabia yako. Ukianza tu kujifanya hivyo, mimi nitasema unyaponywa. I hear the rain. I see you.
Mariotto. Vamos banhar de novo. Nem o pecado mais vai voltar agora. Nenhuma coisa. Nenhuma carne. Hallelujah! It's red, red, red.
whole world was waiting for this rain.